Mungu akupe watu ambao utakaoambatana nao, ni kwenye biashara, ni kwenye huduma. Sio kila mtu ukiambatana naye kwenye huduma utapata kufika sehemu fulani. Amen. Kuna wengine ukiambatana nao, yani ni watumishi unaong'ang'ania, nataka nitembee nao, kumbe hao ndio wanaokushusha na kukalia kiti chako. Wao unaweza ukajifikiri kana kwamba upo kwenye nafasi yako, kumbe siku nyingi ulishatolewa kwenye nafasi yako. Wao ndio wamekalia nafasi yako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Leo jiamini, tembea ukifua mbele wewe kama wewe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Usitake kukusanya watu, kundi la watu. Ni kwenye uinjilisti, ngoja nikusanye kundi la watu. Yawezekanika Mungu anataka utoke wewe kama wewe. Yawezekanika Mungu alitaka mtoke wawili. Yawezekanika Mungu alitaka mtoke watatu, lakini kwa sababu ya kutokujiamini kwako, wewe unakusanya kijiji cha watu. Unashangaa mnaenda huko ni vurugu tu, wala hakuna chochote kinachofanyika. Amen. Kwa kwenye kila jambo tafuta Mungu akupe watu sahihi wa kuambatana nao. Amen. Ni kwenye huduma, ni kwenye familia. Sio kila mtu ambaye kwenye familia ni sahihi wewe kuambatana naye. Ibrahimu, Lutu alitoka naye, ni kwenye familia kabisa, ni mtoto wa ndugu yake, lakini hakuwa sahihi Mungu kumfanikisha akiwa pamoja naye. Kuna watu ni kwenye mtaa sio sahihi kwako, lazima Mungu akutenganishe nao ili waweze kupata kukupigisha hatua kufika sehemu fulani. Kusema Mungu akikuinua pamoja na hao watu bado uko nao, watakuja kujitwalia utukufu wa Mungu. Yawezekanika kwa sababu hao ndio walikuwa wananisupport mimi niweza kupata kufika. Hawa ndio Mungu ndio amenifanikisha. Kwa wakati mwingine Mungu anataka ajitwalie utukufu, wewe unamzuia Mungu kujitwalia utukufu kwa sababu ya aina ya watu ambao umewang'ang'ania. Leo Bwana akutenge na watu wasiokuwa sahihi katika jina la Yesu. Leo Bwana alibadilishe jina lako na kukumilikisha jina lako upate kuziona baraka za Mungu katika jina la Yesu. Amen. Amen. Sasa adui anachokifanya, anakutenga na watu wasiokuwa sahihi, kwa sababu Mungu anapotaka kuinua mtu anatumia watu. Adui anapotaka kushusha mtu pia naye anatumia watu. Amen. Mungu kama alikuwa amemgusha mtu fulani akuletee pesa, alafu umefarakana naye. Halo, kuna mtu mmoja ni kwenye familia namfahamu. Sasa huyo mtu ni mtu na dada yake, ni kwenye familia naijua kabisa. Sasa dada mtu ametoka kwenye ndoa yake, ana muda mrefu. Nakumbuka mimi nikiwa tukia niko darasa la 4 mpaka na hivi leo hayupo kwenye ndoa yake. Sasa kaka mtu ambaye ni mtoto wa mwisho kuzaliwa akasema kwa sababu mimi ninalo eneo kubwa. Sasa yeye alikuwa anapanga na dada yake, sasa basi nimkatie dada yangu huyu, hata imetokea siku hata akifa ajenge nyumba hapo, azikwe hapo. Lakini sasa kwa sababu adui alishachungulia mbele, akaona kana kwamba huyu atakuja kupewa ardhi, atajenga na atapata mahali ambapo mifupa yake itakapolala, akamfarakanisha na yule bwana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Amemfarakanisha. Sasa yeye tamaa ikamwingia na litamani eneo la kaka yake, anaanza kufanya vita na kaka yake, lakini ajui moyo wa kaka yake alitaka kumkatia ampe pasipo kutafuta vita. Lakini sasa kwa sababu adui anapoona kana kwamba huyu mtu amekaribia kupata, anaweza kukufarakanisha na huyo mtu ili usiweze kupata kile ambacho Mungu alikusudia upate. Bwana Yesu apewe sifa sana. Wakaenda kwenye malumbano, mwishoni yule bwana akasema kwa namna hii huyu ni dada yangu, lakini tena wakuzaliwa naye tumbo moja, siwezi kumkatia tena sehemu ya ardhi yangu, kwa sababu atakuja kuwa mwiba hata kwa watoto wangu. Kuna leo na kesho. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo adui akitaka kuzuia wewe usipate kupata vitu fulani, anakufarakanisha na watu fulani. Na adui anajua kabisa majira yako wewe kupata, majira ambayo wewe umekaribia kupata, anayajua kabisa. Anainua, anaweza kaugeuza moyo wako wewe, au anaweza kageuza mioyo ya watu wale, lengo ufarakane nao
ili kila ambacho Mungu alikusudia ukipate usikipate. Sema leo si kwangu katika jina la Yesu. Sema amen. Amen. Ninaongea na mtu hapa. Kwa kila aina mtu yeyote yule, awe ni mtu sahihi, atabaki kwenye maisha yako. Asiwe mtu sahihi, leo ataondolewa kwenye maisha yako. Apende asipende, utatengwa naye katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa sana. Amen. Amen. Kuna huyu mtu anaitwa Naboti. Naboti alikuwa na shamba. Naboti alipokuwa na shamba, kwenye kitabu cha Samueli wa pili, ni Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza sura ile ya 21 ule mstari wa 10 na ule wa 13. Naboti huyu alikuwa na shamba ni zuri, lakini mfalme akalipenda, ambaye alikuwa ni Ahabu. Mke wake alikuwa ni Yezebel. Yezebel alipolitaka lile shamba, aliweza kulipata kwa njia rahisi na akampa mfalme, lakini alitafuta nini? Watu wasiofaa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Alitafuta watu wasiofaa waseme maneno ya uongo, na wakamtoa Naboti, akapigwa, akauawa, na lile shamba akakabidhiwa nani? Akakabidhiwa mfalme. Kwa hiyo wapo watu ambao wasiofaa wamekuzunguka kwenye maisha yako. Wewe unafikiri kana kwamba wanakupeleka sehemu fulani, nao ndio wanaotumika kama sehemu ya kulichafua jina lako. Sema leo nitengwe nao katika jina la Yesu. Sema leo nitengwe nao katika jina la Yesu. Sema leo najitenga nao katika jina la Yesu. Ni roho ya mtu isiyofaa inaonifuatilia, najitenga nao katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Bwana Yesu apewe sifa sana. Leo tutaishia kwenye haya mambo mawili. Kwa Mungu akitaka kukufanikisha, cha kwanza anaanza kudili na jina lako. Kama vile ambavyo aliweza kudili kwanza na jina la Ibrahimu, akaja akadili na jina la Yakobo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Petro alikuja jina lake lingine alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa Kefa, ambaye alipewa na nani? Alipewa na Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo yawezekanika jina ulilokuwa nalo aliruhusu wewe kufika sehemu fulani, kwa sababu labda lina asili ya kutoka kwa mtu fulani, na huyo mtu alikuwa na tabia fulani. Kwa kuna vitu ambavyo vinakuwa vinakufuatilia, sio kana kwamba wewe unavipenda. Hapana, ni kutokana na yule mtu ambaye ulirisi jina lake. Sema leo ninajitenga katika jina la Yesu. Ninalikomboa jina langu. Unalitaja jina lako. Nalikomboa jina langu Shadrach kwa damu ya Yesu Kristo. Ninalitenga jina langu na kila asili ya aliyerisi ile jina kutoka kwake, katika jina la Yesu Kristo. Jina langu litakuwa langu kama langu, katika jina la Yesu Kristo. Ninalitenga jina langu na roho za kurisi. Simama hapo ulipo. Sema Bwana Yesu, ninalikomboa jina langu kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo. Ninalitoa kwenye umiliki. Ninalitoa kwenye umiliki wa urithi. Umiliki wa urithi wa mtu yeyote yule. Wa mtu yeyote yule ambaye nilirisishwa jina lake. Ambaye nimerithiwa jina lake. Kwa namna yoyote ile. Kwa namna yoyote ile. Ya kujua ama kutokujua. Ya kujua ama kwa kutokujua. Ninajitenga jina langu. Ninajitenga jina langu. Iwe ni la bibi au shangazi. Ile la bibi au la shangazi. Au yeyote yule kwenye familia. Au yeyote yule katika familia. Aliyewahi kuitwa jina langu. Aliyewahi kuitwa jina langu. Ninalitenga jina langu. Ninajitenga jina langu. Na yeye. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Jina langu leo. Jina langu leo. Ninalitenga na kuliweka wakfu. Ninalitenga na mbele zako Bwana wangu Yesu Kristo. Mbele zako Bwana wangu Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Ninalitenga jina langu kabisa. Ninalitenga jina langu kabisa. Ninalitoa kwenye mifumo. Ninalitoa kwenye mifumo ya roho ya mtu yeyote yule. Ya roho ya mtu yeyote yule. Aliyekuwa akitumikia miungu. Aliyekuwa akitumikia miungu. Aliyekuwa akiabudu sanamu. Aliyekuwa akiabudu sanamu. Aliyekuwa mshirikina. Aliyekuwa mshirikina. Aliyekuwa mchawi. Aliyekuwa mchawi. Au mlogi. Au mlogi. Ninalitenga jina langu na yeye. Ninalitenga jina langu leo.
langu litakuwa la kwangu kama Jina mimi. langu litakuwa la kwangu Katika kama jina mimi. la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Ninabadilisha umiliki wa jina langu. Ninabadilisha miliki Katika wa jina ulimwengu wa langu. roho. Katika ulimwengu wa Jina langu roho. litakuwa langu. Jina langu litakuwa langu. Halitamilikiwa. Halitamilikiwa. Kwa jina la Yesu Kwa Kristo. jina la Yesu Na Kristo. roho yote ile Na chafu. roho yote ile Na chafu. roho yote ile ya bibi. Na roho yote ile ya Au bibi. ya babu. Au ya babu. Au ya shangazi. Au ya shangazi. Au ya mjomba. Au ya mjomba. Au ya dada. Au ya dada. Au ya kaka. Au ya kaka. Au ya yeyote yule. Au ya yeyote yule. Anza kutenga jina lako Katika sasa. jina la Yesu Kristo. Ninalitenga jina langu na roho yote ile iliyokuwa ikimilikiwa. Jina la bibi, jina la babu, jina la kaka, jina la dada, jina la shangazi, jina la kaka. Ninalitenga jina langu. Ninalitenga jina langu kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa mamlaka jina la Yesu. Ninalitenga jina langu na roho yote ilikuwa ikimilikiwa. Roho ya bibi, roho ya shangazi, roho ya mjomba, roho ya babu, roho ya kaka, roho ya dada. Leo ninalitenga, leo ninajitenga, leo ninalitenga, leo ninalitenga na ile roho iliyokuwa ikimiliki, roho ya kiganga, roho ya kishirikina, roho ya mizimu, roho ya mikoba, roho ya matambiko, roho ya kishirikina. Ninalitenga leo, ninajitenga na ile roho iliyokuwa ikimiliki jina langu. Ninajitenganisha nayo kwa damu ya mwana kondoo, kwa mamlaka jina la Yesu. Katika jina la Yesu ninajitenga sasa na ile roho inanimiliki, roho inalifuatilia jina langu. Ninajitenga, ewe roho ya bibi, ewe roho ya babu, ninajitenga kwa damu ya mwana kondoo. Ewe roho ya shangazi, roho ya mjomba, ninajitenga kwa damu ya mwana kondoo. Roho ya kaka, roho ya dada, ninajitenga kwa damu ya mwana kondoo, kwa mamlaka jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa mamlaka jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu leo ninajitenga, ninajiondoa kwenye umiliki wake, kwenye uhalali wake. Ninajiondoa kwa damu ya mwana kondoo. Ninaliondoa jina langu, ninaliondoa kwenye umiliki wake, kwenye uhalali wake, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Sema amen. Amen. Sema Baba, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu. Ninaiachilia damu ya Yesu. Ninaachilia damu ya Yesu Kristo kwenye jina langu. Jina langu Shadrach. Jina langu Zena. Ninalitakasa. Ninalitakasa kwa damu ya mwana kondoo. Kwa damu ya mwana kondoo wa Yesu. Ninaondoa kila nuksi, balaa na mikosi zilizoambatanishwa na jina langu mimi. Nuksi, balaa na mikosi sio sehemu ya jina langu, na wala sio sehemu ya jina langu. Katika jina la Yesu Kristo ninasambaratisha kila roho ya nuksi inayoambatana na jina langu. Ninasambaratisha kila roho ya mabaya inayoambatana na jina langu. Ninasambaratisha kila roho ya umaskini inayoambatana na jina langu. Ninasambaratisha kila roho ya kuishiwa, roho ya kukaukiwa, roho ya kukataliwa inayoambatana na jina langu. Ninasambaratisha kila roho ya utasa, roho ya madeni, roho ya aibu inayoambatanishwa na jina langu. Katika jina la Yesu, Mungu uliye hai, katika jina la Yesu Kristo ninasambaratisha roho yote ile niliyoambatana nayo. Katika jina la Yesu Kristo ninajisambaratisha na roho yote ile, roho ya madeni, roho ya kushindwa, roho ya kukata tamaa, roho ya mikosi, roho yote ile inayoambatana na jina langu. Jioni ya leo ninasambaratisha hizo roho zote nilizorisi, zinazonifuatilia, zilizoambatana na jina langu. Ninazisambaratisha sasa kwa damu ya mwana kondoo, kwa mamlaka jina la Yesu. Roho yote ya aibu inayoambatana na jina langu ninaisambaratisha. Roho ya madeni inayoambatana na jina langu ninaisambaratisha. Roho ya magonjwa inayoambatana na jina langu ninaisambaratisha. Roho ya kuachwa inayoambatana na jina langu ninaisambaratisha. Roho ya kuibiwa inayoambatana na jina langu ninaisambaratisha. Roho ya kuishiwa inayoambatana na jina langu ninaisambaratisha. Roho yote ya kufuatiliwa inayoambatana na jina langu ninaisambaratisha. Roho ya mafarakano inayoambatana na jina langu ninaisambaratisha. Roho yote iliyokuwa kinyume na Mungu inayoambatana na jina langu ninaisambaratisha kwa damu ya mwana kondoo, kwa mamlaka jina la Yesu.
Yesu. Ewe roho chafu unayeambatana na jina langu, ninakusambaratisha jioni ya leo kwa damu ya mwana kondoo, kwa mamlaka jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Leo ninakusambaratisha ewe roho ya madeni, ewe roho ya aibu, ewe roho ya kushindwa, ewe roho ya kukata tamaa, ewe roho ya mafarakano, ewe roho yote iliyokuwa kinyume, ninakusambaratisha kwa damu ya mwana kondoo, kwa mamlaka jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Nasambaratisha kila roho chafu, kila roho za madeni, roho za kishirikina, roho za kiganga, ninasambaratisha roho za udini, ninasambaratisha roho zozote zinazonifuatilia, ninazisambaratisha kwa jina la Yesu. Roho za Kiislamu ninazisambaratisha kwa damu ya mwana kondoo, kwa mamlaka jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Roho za kimasikini ninazisambaratisha kwa damu ya Yesu. Roho za kupata na kupoteza ninazisambaratisha kwa damu ya mwana kondoo. Roho za kurudi nyuma ninazisambaratisha kwa damu ya mwana kondoo, kwa mamlaka jina la Yesu. Roho za kuishiwa ninazisambaratisha kwa damu ya mwana kondoo, kwa mamlaka jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Amen. Sema amina kubwa tena. Amen. Sema Baba, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu. Ninaiachilia damu ya Yesu. Ninaiachilia damu ya Yesu sasa. Kwenye jina langu mimi. Kwenye jina langu mimi. Ifungue. Kila aina ya kifungo. Kila aina ya vifungo. Nilichofungwa. Kwenye jina langu. Yeyote yule. Aliyechukua jina langu. Na kuliandika. Kwenye vitabu vyake. Au karatasi. Kwa manuizo. Kwa namna mbalimbali. Akatoa sadaka. Ya vitu mbalimbali. Lakini lengo. Ni kulishusha jina langu. Nisiinuke. Jina langu lisijulikanike kwa mema. Lisijulikanike kwa mema. Lisijulikanike kwa ukuu. Kwa jina la Yesu Kristo. Kila chochote kile kilichofanyika kwenye madhabahu za giza kupitia jina langu jina langu likatamkwa kuanzia leo natamka na kutangaza jina langu limekombolewa kwa damu ya Yesu. Ninavunja kila kifungo cha jina kilichonishikilia katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa nyama. Kila kifungo chochote nilichotamkiwa na nikaambatanishwa na sadaka, naachilia damu ya Yesu kufuta kila kifungo kwenye jina langu, kwenye nafsi yangu, kwenye roho yangu, kwenye mwili wangu, au kwenye majina ya watoto wangu. Kwa jina la Yesu Kristo ninavunja kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu ninalifungua jina langu na kuliweka huru katika jina la Yesu. Mungu uliye hai, katika jina la Yesu Kristo ninavunja kila roho yote inayoambatana na jina langu. Ninavunja kila kifungo chochote kinachoambatana na jina langu kwa damu ya mwana kondoo, kwa mamlaka jina la Yesu. Kifungo chochote cha rohoni, kifungo chochote cha nafsini, leo ninavunja, leo ninasambaratisha kwa damu ya mwana kondoo, kwa mamlaka jina la Yesu. Kila kifungo kilichoambatana na jina langu, kila kizuizi, kila kipingamizi, leo ninavunja, leo ninasambaratisha kwa damu ya mwana kondoo, kwa mamlaka jina la Yesu. Kifungo chochote kile kinachonifuatilia, leo ninavunja kwa damu ya mwana kondoo, kwa mamlaka jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa mamlaka jina la Yesu. Kifungo leo ninakuvunja, ninakusambaratisha kwa damu ya mwana kondoo, kwa mamlaka jina la Yesu Kristo. Kila kizuizi chochote kilichoambatana na jina langu, leo ninavunja kwa damu ya mwana kondoo, kwa mamlaka jina la Yesu. Ninasambaratisha vifungo vyovyote vinavyonifuatilia, vinavyonishikilia, vinavyofuatilia jina langu, leo ninavunja, leo ninasambaratisha kwa damu ya mwana kondoo, kwa mamlaka jina la Yesu. Ewe kifungo kilichoambatana na jina langu, jina nililolisi, leo ninakuvunja, leo ninakusambaratisha, leo ninakufuta kwa damu ya mwana kondoo. Vunjika kwa jina la Yesu, sambaratika kwa damu ya mwana kondoo, kwa mamlaka jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Hautanishikilia, hautanifuatilia, hautashikilia tena jina langu,
Hautashikilia tena jina langu. Kwa damu ya mwana kondoo, kwa mamlaka jina Yesu, ninakusambaratisha kwa namna ya rohoni, kwa namna ya mwilini, ninakufuta kwa damu ya Yesu. Achia jina langu, achia jina langu kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa mamlaka jina la Yesu. Leo naachia jina langu, leo ninakusambaratisha, leo ninakufuta, leo ninakuvunja kwa jina la Yesu. Ewe kifungo, popote pale ulipo, ninakuvunja kwa damu ya Yesu, ninakusambaratisha kwa damu ya mwana kondoo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu sema amen. Amen. Sema Baba, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninaliinua jina langu sasa. ninaliinua jina langu sasa. Ninaliweka kwenye mema. Ninaliweka kwenye mema. Ninaliweka kwenye utele. Ninaliweka kwenye utele. Ninaliweka kwenye baraka. Ninaliweka kwenye baraka. Ninaliweka kwenye baraka ya Ibrahimu. Ninaliweka kwenye baraka ya Ibrahimu. Ya Yakobo. Baraka ya Yakobo. Ya Isaka. Baraka ya Isaka. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Jina langu mimi. Jina langu mimi. Limebarikiwa. Nimbarikiwa. Ninalibariki jina langu. Ninalibariki jina langu. Sio la kawaida. Jina langu si jina la kawaida. Jina langu si jina la kawaida. Jina langu ni miliki kubwa sana. Jina langu ni miliki kubwa sana. Jina langu ni la mtu mkubwa. Jina langu ni la mtu mkubwa. Katika jina la Yesu Kristo. Ninalimilikisha jina langu na utajiri. Naliambatanisha jina langu na fedha. Naliambatanisha jina langu na utumishi mkubwa. Naliambatanisha jina langu na mafanikio. Naliambatanisha jina langu na nyota ya umaarufu. Katika jina la Yesu. Naliambatanisha jina langu na kibali. Yeyote anaita jina langu liwe na kibali. Jina langu popote pale na mahali popote pale litakapotamkwa liwe na kibali. Katika jina la Yesu. Jina langu liwe na kibali. Jina langu liwe na kibali. Liwe na nguvu ya kibali. Katika jina la Yesu. Jina langu mimi litambulike katika mema. Popote pale mema yanapozungumzwa, jina langu likumbukwe. Katika jina la Yesu. Popote pale jina langu linapoitwa, na mema yangu yatokee. Nafasi yangu itokee. Kibali changu kionekanike. Katika jina la Yesu. Mungu liye hai. Hebu mshii Mungu sasa. Katika jina la Yesu Kristo. Jina lako popote pale. Katika jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya mwana kondoo, kwa mamlaka jina la Yesu Kristo. Jina langu liwe la kwanza popote pale litakapotajwa, popote pale litakapotamkwa. Jina langu liwe na kibali. Jina langu liwe na nguvu. Katika jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya mwana kondoo, kwa mamlaka jina la Yesu. Jina langu litambulike popote pale litakapotajwa, mahali popote pale. Jina langu liwe na kibali popote pale litakapotajwa. Jina langu liwe na nafasi popote pale litakapotajwa. Jina langu lijulikane popote pale litakapotajwa. Jina langu liwe jina kuu katika jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya mwana kondoo, popote pale nitakapotajwa. Jina langu liwe na baraka popote pale nitakapotaja. Jina langu liwe jina kuu popote pale nitakapotajwa. Jina langu liwe la kwanza katika jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya mwana kondoo, kwa mamlaka jina la Yesu. Ninaliambatanisha jina langu na baraka za Ibrahimu. Ninaliambatanisha jina langu na baraka za Isaka. Ninaliambatanisha jina langu na baraka za Yakobo katika jina la Yesu. Kwa damu ya mwana kondoo, kwa mamlaka jina la Yesu. Jina langu si jina la kawaida. Jina langu ni jina kuu katika jina la Yesu. Jina langu si jina la kawaida katika jina la Yesu. Jina langu ni kuu kwa damu ya mwana kondoo. Jina langu si jina la kawaida katika jina la Yesu. Jina langu ni kuu kwa damu ya mwana kondoo. Jina langu si jina la kawaida katika jina la Yesu. Jina langu ni kuu kwa damu ya mwana kondoo. Jina langu si jina la kawaida katika jina la Yesu. Jina langu ni jina kuu kwa damu ya mwana kondoo. Jina langu ni si jina la kawaida katika jina la Yesu. Jina langu ni jina kuu kwa damu ya mwana kondoo. Jina langu si jina la kawaida katika jina la Yesu. Jina langu ni jina kuu kwa damu ya mwana kondoo. Jina langu si jina la kawaida kwa jina la Yesu Kristo. Jina langu ni jina kuu kwa damu ya mwana kondoo, kwa mamlaka jina la Yesu Kristo. Sema amen. Amen. Sema Baba, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu. Mipaka iliyokuwa imewekwa
kila mipaka iliyokuwa imewekwa katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho, dhidi ya jina langu, kwa ajili ya jina langu, dhidi ya jina langu, dhidi ya jina langu. Mimi ninaamini jina langu ni mimi mwenyewe, jina langu ni mimi mwenyewe, na jina langu ni roho, na jina langu ni roho. Popote pale jina langu lilipokuwa limewekewa ni ukuta, lilipowekewa ukuta, au ni beria, au Belia, au zio aina yoyote, kwa jina la Yesu, ninaagiza moto ulao, uteketeze sasa kila ukuta, kila Belia katika ulimwengu wa roho uliokuwa umewekwa. Jina langu lisivuke mipaka, jina langu lisijulikanike katika umiliki, katika jina la Yesu, kila mpaka uliowekwa, niliokuwa nimewekewa kupitia jina langu, huo mpaka ninauvunja katika jina la Yesu. Ninalivusha jina langu kulipeleka ng'ambo ya pili, ng'ambo ya pili kujulikanika, ng'ambo ya pili kusikilizwa, ng'ambo ya pili katika mema, katika jina la Yesu Kristo. Jina lako litoa kwenye mipaka iliyokuwa limewekwa, ni mipaka katika jina la Yesu Kristo. Ninalivusha jina langu sasa katika jina la Yesu. Ninalivusha jina langu, ninalivusha, nalipeleka ng'ambo, ninalipeleka ng'ambo jina langu, ninalipeleka kwenye ng'ambo katika jina la Yesu Kristo. Ninachukua jina langu, ninalivusha na kulipeleka ng'ambo, ninalipeleka ng'ambo katika utajiri, ninalipeleka ng'ambo katika mema, ninalipeleka ng'ambo katika mafanikio, ninapeleka ng'ambo katika maendeleo, ninapeleka ng'ambo katika kuvushwa katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa mamlaka jina Yesu. Ninalivusha jina langu, ninalitoa kwenye mipaka yote lilikozuiliwa, lilikopingwa. Jioni ya leo ninalivusha jina langu, ninalipeleka ng'ambo, ng'ambo kwenye mafanikio, ng'ambo kwenye baraka, ng'ambo kwenye uchumi, ng'ambo kimaendeleo. Ninalivusha jioni ya leo jina langu katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa mamlaka jina Yesu. Jina langu ninakuvusha, ninakupeleka mbele, ninakupeleka mbele kwenye mafanikio, mbele kwenye uchumi, mbele kwenye maendeleo, mbele kwenye utajiri, mbele kwenye mema, mbele kwenye baraka katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa mamlaka jina Yesu. Ninakuvusha jina langu kwa namna rohoni na kwa namna mwilini. Vuka kwa jina la Yesu, vuka kwa jina Yesu. Nenda mbele kuanzia sasa, nenda mbele kimaendeleo, nenda mbele kiuchumi, nenda mbele kimafanikio, nenda mbele kimema, nenda mbele kibaraka katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa mamlaka jina la Yesu Kristo. Sema amen. Amen. Sema Baba, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninalitambulisha jina langu mimi Zena katika nchi ya Tanzania na mikoa yote ya Tanzania, kuanzia jina langu mimi Zena katika jina la Yesu Kristo. Ninalitambulisha jina langu katika ulimwengu wa roho, katika nchi zote 52 za bara la Afrika, walijue jina langu mimi Zena katika jina la Yesu. Jina langu lijulikanike, ninalivusha jina langu, ninalipeleka katika bara la Amerika la kusini, bara la Amerika la kaskazini. Jina langu lijulikanike katika nchi 52 zote, kila bara la Amerika katika jina la Yesu Kristo. Jina langu lijulikanike, jina langu lijulikanike, jina langu litambulike katika bara la Australia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika bara la Australia nalitambulisha hapo jina langu, jina langu Zena lijulikanike hapo katika jina la Yesu. Katika bara la Europe nalitambulisha jina langu mimi Zena, jina langu lijulikanike katika jina la Yesu Kristo. Ninalitambulisha jina langu katika bara la Asia, jina langu lijulikanike katika nchi zote za Asia. Baba, katika jina la Yesu, Mungu uliye hai, katika jina la Yesu Kristo ninalitambulisha jina langu katika mabara yote katika jina la Yesu. Jina langu lijulikane katika mabara yote katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa mamlaka jina Yesu. Kila bara jina langu litambulike pale katika jina la Yesu. Ninalitambulisha jina langu kwenye bara la kwanza katika jina la Yesu. Ninalitambulisha jina langu katika bara la pili katika jina la Yesu. Ninalitambulisha jina langu katika
bara la 3 katika jina la Yesu. Ninalitambulisha jina langu katika bara la 4 katika jina la Yesu. Ninalitambulisha jina langu katika nchi zote 52. Jina langu litambulikane pale katika jina la Yesu. Jina langu litajwe pale katika jina la Yesu. Jina langu lijulikane pale katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa mamlaka jina la Yesu. Jina langu linakutambulisha jioni ya leo, ujulikane katika nchi zote 52 katika jina la Yesu. Utambulike katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa mamlaka jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Amen. Sema amen. Amen. Sema amina kubwa. Amen. Sema Baba, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninakusihi na kukuomba. Ninakusihi na kukuomba. Jina langu lijulikanike. Jina langu lijulikanike kwenye vyombo vyote. Kwenye vyombo vyote vya dola. Vya dola. Kwenye mifumo yote. Kwenye mifumo yote ya serikali za kidunia. Ya serikali za kidunia. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Mifumo ya serikali za kidunia. Mifumo ya serikali za kidunia. Itambue jina langu Shadrach. Itambue jina langu Zena. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Mifumo ya vyombo vya kijamii. Mifumo ya vyombo vya kijamii. Kila mahali. Kila mahali. Itambue jina langu mimi Shadrach. Itambue jina langu mimi Zena. Vyombo vyote vya media. Vyombo vyote vya media. Televisheni zote. Televisheni zote. Radio zote. Radio zote. Platform zote. Platform zote. Ni Facebook, ni Twitter. Facebook na Twitter au Twitter. Ni TikTok. Na TikTok. Ni YouTube. YouTube. Jina langu litambulike huko. Jina langu litambulike huko. Katika jina la Yesu Kristo. Ninalitambulisha jina langu katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa nyama. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Sema amen. Amen. Sema Baba Mungu, katika jina la Yesu. Baba Mungu, katika jina la Yesu. Ninakusihi na kukuomba sasa. Ninakusihi na kukuomba sasa. Watu ambao ninaoambatana nao. Watu ambao ninaoambatana nao. Iwe ni sahihi. Iwe ni sahihi. Ninakusihi na kukuomba. Ninakusihi na kukuomba. Wabaki kwenye maisha yangu. Wabaki kwenye maisha yangu. Watu ambao sio sahihi. Watu ambao sio sahihi. Ninaoambatana nao. Ninaoambatana nao. Wasiokuwa sahihi. Wasiokuwa sahihi. Ni kwenye eneo la uchumi. Na kwenye eneo la uchumi. Kwenye eneo la ndoa. Na kwenye eneo la ndoa. Kwenye eneo la mahusiano. Kwenye eneo la biashara. Kwenye eneo la kazi. Kwenye eneo la kazi. Kwenye eneo la huduma. Kwenye eneo la huduma. Ninaomba kutengwa nao. Ninaomba kutengwa nao. Katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba Baba. Unipe watu sahihi. Unipe watu sahihi. Wa kutembea nao. Wa kutembea nao. Kiuchumi. Kiuchumi. Kihuduma. Kihuduma. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kwenye familia. Kwenye familia. Kwenye kila eneo la maisha. Kwenye kila eneo la maisha yangu. Ninaomba watu sahihi. Ninaomba watu sahihi. Ambao umekusudia. Ambao umekusudia. Niambatane nao. Niambatane nao. Ili niweze kupata kuinuka. Nianze kupata kuinuka. Niweze kupata kupiga hatua. Niweze kupata kupiga hatua. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu. Ninaomba unipe watu sahihi. Ninaomba unipe watu sahihi. Katika eneo la maisha yangu. Katika eneo la maisha yangu. Katika eneo la uzao wangu. Katika eneo la uzao wangu. Watu sahihi. Naomba nipe watu sahihi. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Nipe watu sahihi. Nipe watu sahihi. Wa kutembea nao. Wa kutembea nao. Nipe watu sahihi. Nipe watu sahihi. Nitakaowaendea. Ninaowaendea. Na kuwaeleza jambo langu. Na kuwaeleza jambo langu. Nipe watu sahihi. Nipe watu sahihi. Ambao Bwana. Watakaokuwa daraja. Watakaonifusha daraja. Leo mimi kukanyaga. Nipate kufika sehemu mpaka fulani. kufika katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Muombe Mungu akupe watu sahihi. Katika jina la Yesu Unahitaji Kristo watu sahihi wa kutembea nao. Mungu uliye hai. Kwenye kila eneo la maisha. Katika jina la Yesu. Baba, nipe watu sahihi wa kuambatana nao katika maisha yangu. Katika jina la Yesu Kristo. Nipe watu sahihi wa kuambatana nao katika biashara zangu. Katika jina la Yesu. Nipe watu sahihi wa kuambatana nao katika uchumi wangu. Katika jina la Yesu. Nipe watu sahihi wa kuambatana nao katika maendeleo yangu. Katika jina la Yesu. Nipe watu sahihi wa kuambatana nao na watoto wangu. Katika jina la Yesu. Nipe watu sahihi wa kuambatana nao katika huduma yangu. Katika jina la Yesu. Nipe watu sahihi wa kufanya kazi nao katika maisha yangu. Katika jina la Yesu. Nipe watu sahihi wa kuambatana nao katika maisha yangu ya kiroho na kimwili. Katika jina la Yesu. Kwa damu ya mwana kondoo, kwa mamlaka jina la Yesu. Roho Mtakatifu, tunaomba, tunakukusihi sasa jioni ya leo, tupe watu sahihi wa kuambatana nao kiroho na kimwili, kwa damu ya mwana kondoo, kwa mamlaka jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho
Mtakatifu, tupe watu sahihi wa kuambatana nao kwenye familia zetu katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, tunakuomba na kukusihi, tupe majirani sahihi wa kuambatana nao katika maisha yetu katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, tupe marafiki sahihi wa kuambatana nao katika maisha yetu katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa mamlaka jina la Yesu. Amen. Sema amen. Amen. Sema Baba, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu. Ninafungua njia saba. Ninafungua njia saba. Ninafungua njia saba. Ninafungua njia saba. Njia za mafanikio. Njia za mafanikio. Njia za mema. Njia za mema. Zifunguke sasa. Zifunguke sasa. Na watu wafunguke. Na watu wafunguke. Katika njia zote hizo. Katika njia zote hizo. Wakiniletea mema. Wakiniletea mema. Wakiniletea utajiri. Wakiniletea utajiri. Wakiongozwa pamoja na wafalme wao. Wakiongozwa pamoja na wafalme wao katika jina la Yesu Kristo. Kila chochote kile kilichokuwa kimewekwa kwenye njia yangu, iwe njia ya imani au ni wokovu ambacho kimekuwa ni tanzi kikinizongazonga, leo nakiamuru kiondoke sasa katika jina la Yesu Kristo. Ni watu waliwekwa kwenye njia yangu ya mafanikio, ninawaondoa katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Baba, katika jina la Yesu, ninafungua njia zangu zote zilete mafanikio ambazo ulizonipa tangu kuzaliwa kwangu, hata kabla ya kuzaliwa kwangu. Yeyote yule aliyefunga njia zangu, kwa jina la Yesu Kristo ninamwapisha jioni ya leo. Achie njia yangu ya kwanza, achie njia yangu ya pili, achie njia yangu ya tatu, achie njia yangu ya nne, achie njia yangu ya tano, achie njia yangu ya sita, achie njia yangu ya saba, katika jina la Yesu Kristo. Kama jinsi ilivyoandikwa, nitakufanikisha katika njia zako zote. Baba, katika jina la Yesu, ninazibua sasa njia zangu zote ili mema apate kunijia katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu, zile njia zangu ulizokuwa umenipa jioni ya leo ninakukabidhi wewe, ewe Bwana, wapate kunyenyekea, upate kuniletea mema uliokuwa umekusudia katika jina la Yesu. Sema amen. Amen. Hebu inua sadaka hapo ulipo sasa. Andaa sadaka yako nzuri, inua hapo ilipo. Kabla sija kuombea, inua sadaka yako. Mahali hapa ni pazuri kama nini, Mungu wangu umetukuka, roho yangu nakufurahia, sina haraka kuondoka mbele zako, mahali hapa ni pazuri kama nini, Mungu wangu Inua sadaka yako. Baba, katika jina la Yesu, inabariki sadaka za watoto wako, zikafanyike kama point of contact au funguo ya kufungua njia zao zote za mafanikio, ikafanyike kuwa funguo na ukumbusho mbele zako kwamba walitoa sadaka siku hii ya leo, ikanene mema mbele zako, juu ya ukombozi, majina yao juu ya ukombozi wa eneo ambalo walipo na maeneo ambao walipo, katika jina la Yesu Kristo.
Baba, katika jina la Yesu, kama ulivyozikumbuka sadaka za Kornelio, ukazikumbuke na sadaka zao zikinena mema mbele zako kupitia damu ya Yesu Kristo. Baba, nimeomba nikiamini imekuwa ni katika jina lako Yesu. Amen. Leta sadaka yako. Uwepo wako umenifunika, uwepo wako umenifunika, uwepo wako, uwepo wako umenifunika Baba, uwepo wako, uwepo umenifunika, uwepo wako umenifunika Baba, uwepo wako umenifunika. Umekuwa ni mtu jina lako halikumbukwaje katika mema. Jina lako tuwe ni kuzushuaga mabaya tu siku zote. Yaani hata siku moja hujawahi kuona ukizushua jambo jema au jema lako likienezwa, wanatafuta mabaya tu. Sio hapa nikuombee. Mkono wako ni mkuu sana, Mungu unaweza. Mkono wako ni mkuu sana, Mungu. Amen. Mtumishi wa Mungu hapa alikuwa ananiambia kwamba wakati akiwa nyumbani, jina lake Zena, yeye amerithi kwa bibi yake. Kwa hiyo alipokuwa yupo nyumbani kabla hajaja hapa, anaambia kana kwamba alikuwa anamuomba Mungu leo ambadilishie nini? Ambadilishie jina, kwa sababu ili jina la Zena yeye amepewa kutoka kwa bibi yake. Amen. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo anatamani kubadilishwa jina lake, asiitwe Zena tena, aitwe jina lingine. Bwana Yesu apewe sifa. Inua kwanza mikono yako juu. Roho ya Zena, roho ya Zena kutoka kwa bibi inaofuatilia maisha yako na uzao wako. Nazungumza na roho ya Zena. Roho ya Zena inakutenga nayo, na ninafungua maisha yako na kila kilicho chako katika jina la Yesu Kristo. Inakutenga na roho ya Zena, na kutenga na roho ya Zena, roho ya bibi. Inakutenga na kila tabia za bibi, inakutenga na kila asili ya bibi, inakutenga na kila mapito yote ambayo aliyapitia bibi Zena katika jina la Yesu. Ninakutenga kwa namna ya rohoni. Nasema ninakutenga na roho ya Zena, ninakutenga na roho ya bibi kuanzia sasa.